tatizo la kiuchumi. Kwa nini tukasema tatizo la kiuchumi? Sababu sio kila tatizo lolote nini ni la kiuchumi. Kuna tatizo la kijamii, kuna tatizo la kiuchumi, kuna tatizo la kiafya, tuna. Lakini hapa tuzungumzie ni uchumi. Kumbe tatizo la kiuchumi. Tumeelewana jamani? Namba 2. Mbili. Nisikilize. Nyenzo nini? Ni vifaa. Tukisema vifaa, wachache ndio watatuelewa. Sababu mtu siki kifaa. Lakini naye anatumiwa. Tumeelewana jamani? Tukisema vifaa, wachache hawatutuelewa. Sababu mtu naye anatumiwa katika kufanya. Tumeelewana jamani? Lakini tutasema naye ni kifaa, sio kifaa. Kwa hiyo tuseme ni mambo yote. Tumeelewana kidogo? Ukiulizwa nini maana ya nini ya nyenzo, utasema ni mambo yote utayoyatumia katika kulifanikisha jambo. Tusiseme vifaa. Tumeelewana jamani? Haya. Beo umeandika nini? Hiyo bi. Andika nyenzo. Si. Mahitaji ya kiutu. Inaitwa kwa Kiingereza human needs, mahitaji ya kiutu. Swali la 4, wasema kidogo. Kwa Kiingereza human needs. Melona, hii ni M, F, N. Needs. Tuwa pamoja? Tuwa pamoja, kwa hiyo mwache kaa alivo ili tupate kuendelea. Hata jitahidi kuweko. Tumelona jamani? Haya, C au D? D. Nisikilizeni vizuri. Kasoro, kabla hujaandika. D ndio hii. Kasoro ya uchaguzi na kutoa kipaumbele. Uchaguzi huu sio uchaguzi wa kisiasa, tunaelewana? Kwa wabunge sijui rais ya kuchagua unavyochagua nyumbani, uvae nguo gani? Ukienda harusi ya shoga. Tunaelewana jamani? Si kuna nguo ambazo nasema kwamba hii ni ya kutoka nayo, sio? Na kuna nyingine ni ya kutoka nayo lakini pia hutoki nayo kila siku. Wauzi ukawa na nguo kuona hii nitakuja kuivaa harusi ya fulani. Kumbe harusi ya fulani miezi minane ijayo. Tumeelewana jamani? Haya, harusi zote zinazotokeza hapa katikati unavaa nguo nyingine. Huo ni uchaguzi tunaozungumzia, ndio huo. Sio ule wa kisiasa. Tumeelewana? Nazungumza hivyo sababu watu wengi wamelewa siasa. Yawezekana na nyinyi mkawa ni miongoni mwao.
mimi na siasa niko mbali kabisa. Melona jamani. Kwa hiyo tumesema namba ngapi? D. Nini? Kasoro za nini? Kasoro za kuchagua na kutoa kipaumbele. Sijui mwanipata. Hii vielelezo vya uwezo wa uzalishaji tumesema nini? Vielelezo vya nini? Vya uwezo wa uzalishaji na kiwango cha matumizi. Fungua mabani. Gharama za uendeshaji na gharama nyinginezo. Gharama za uendeshaji na gharama nyinginezo. Funga mabani. Hapa kwa huu ni uchumi, kwa hiyo uulize maswali popote ambapo kwa kufanya kukupa fahamu, sababu hili somo ni somo la university. Uonje hili somo mpaka form 6 na nyote mnaelewa viwango vye lakini sisi tuko hapa kwa ajili tujikomboe na wenzetu wajikomboe. Hakuna mtu aweza kujikomboa kama hatu yaelewa haya. Tumeelewana? Ndiyo maana tumeamua kulisoma hili somo tuyaelewe. Siamini, yawezekana, lakini siamini kama ujasiriamali wengine wanasomesha hili. Tumeelewa? Lakini sisi hapa tunapiga kitabu. Kwa maana ya kupiga nini? Kitabu. Hapa tunakupatia kwa formula, kwa njia ya maarifa. Ujiongezee nini? Maarifa. Kwa hiyo popote ambapo huelewi, nitakuomba uwe wauliza, tupate kukufahamisha, uwe una kitu. Zawadi, kichwani mwako, popote unapopita duniani, tumeelewa, uwe unaelewa kitu gani kinachoendelea. Kuhusu uchumi. Tumesema nini kwendi? Na kiwango cha matumizi au gharama za uendeshaji na gharama nyinginezo. Funga mabani. Mmefunga mabani? Na fursa badili. Na fursa nini? Badili. Nini maana ya fursa? Dogo. Dogo usiniangushe. Fursa ni nini bisagizi? Fursa ni nini mifaku?
wanashangaza sana Fatima. Msiwe. Tulivyosoma somo letu misingi ya nini? Hatujasoma misingi ya uendeshaji. Misingi ya nini? Misingi ya ujasiri amali. Kuna bahala tulikuambia misa misamiati, hatukuweka fursa jamani. Sasa hayo mnaozungumza ndio yale tuliyoweka pale. Yamba kila mmoja pekure. Kila mmoja pekure. Na kushanga juzi ulinizungumza hapa katika presentation yako. Nimefurahia presentation yako ulivyotumia kwamba mazingira rafiki. Sasa ndio unapomwambia namna hiyo. Kumbe ulikuwa unazungumza vitu ndio unazungumza vitu gani? Mnanieleza kwamba nafasi. Na nikakwambia ni kwamba fursa nina ni nafasi. Wewe unaweza kuiona ni nafasi, kumbe si mazingira rafiki. Unaliweka jambo, umeliweka pahala si park. Sio mnipata jamani. Fursa badili ni ipi jamani? Fursa badili ni una mambo haya mawili. Badala ya hili, waweza ukaliacha hili ukalifanya la pili yake, au ukaliacha la pili ukalifanya hili. Meliona jamani? Tulivyokupatia ni hiyo misamiati tuliyoitoa. Tunataka ikae wapi? Sababu ndio itatokeza muda wowote katika somo letu la nini, katika mafunzo yetu haya ya miezi sita ya nini? Ya ujasiri amani. Wewe msije mkatuletea vituko hapa mkatuambia ni nafasi. Unaelewa jamani? Nini maana ya nyenzo? Nani anatupatia maana ya nyenzo? Dogo. Nyenzo nini? Nyenzo ni nini? Bisagina. Ni kweli? Sema mambo, sio mahitaji. Uliandika mambo, umeandika mahitaji? Umeandika mambo, umeandika mahitaji? Badilisha. Si nimeshasema hapa sasa hivi? Sio mahitaji, tulisema ni mambo yo. Sikilizeni. Nimeuliza hapa sasa hivi, nini maana anye nyenzo? Mkasema ni vifaa. Nikasema sawa, inakubalika, lakini utapomueleza mtu kwamba mwanadamu naye ni nyenzo, tumeelewana? Atakataa, sababu mwanadamu si kifaa. Mwanadamu ni mwanadamu. Ndio maana tukakuambia kwamba nyenzo ni mambo yote utayoyatumia kufikia jambo la. Tupo pamoja jamani. Tupo pamoja. Hai. Naomba kuuliza swali. Kwa muono wako, usijibu, utajibu kwenye karatasi. Kwa muono wako, je,
tunalazimika kutumia nyenzo zinazolingana wakati tuna miradi tofauti. Tumeelewana? Ikiwa ndio, toa sababu. Na ikiwa hapana, pia toa nini? Sababu. Yawa. Kila mmoja mwenye karatasi. Andikeni swali kabisa. Kwa muono wako, twalazimika kutumia nyenzo zinazolingana neno la mtu mliandika nini? Neno la mwisho mlilo liandika nini hapo kwenye swali, kwenye swali? Wewe umeandika neno gani la mwisho? Nyenzo. Kwa muono wako. Neno la mwisho. Umeandika nini? Na wewe? Msiandike taratibu. Changamkeni basi. Malizia. Hujui kwamba uko nyuma? Hebu mwambie ni mlichokiandika. Umeandika. Soma uliyoandika. Zinazolingana. Fungua mabano. Zinazofanana, funga mabano. Fungua mabano zinazolingana. Zinazofanana. Zinazofanana, funga mabano. Mumefunga mabano? Wakati tuna miradi tofauti. Tayari. Sasa tunakuambia hilo swali ulijibu. Ikiwa ndio, utoe sababu. Hali kadhalika ikiwa hapana, utoe pia nini? Sababu. Tupo pamoja? Changamkeni. Mara hii tutaichukulia max. Sikimu kwa mnazembea. Mmegundua kwamba huja mkafanya uzushi tu kwa makusudi.
labda dakika moja. Basi. Nyofua karatasi. Mpe mwenzako. Hamna shoga, Meruana. Ushoga mkimaliza kutoka umu ndo mwanzi mwende mwanzisha ushoga wa umu. Haa. Tari ye? Kuna nini? Na kami zelo swali. Amesemaje? Hatuwezi kutumia kwa sababu uwezi ukawa unafanya mradi wa maandazi ukatumia nyenzo za kufanyia jina. Karibu. Salamu alaikum. Nirejea. Haa, nimeelewa. Pole. Dokta semaji. Asemaji dokta. Kana maneno. Tumeanza somo jingine jipya la uchumi. Yeye amesemaje? Hapana. Kama nyenzo ni yake mambo yote utakayo tumia katika kufanya jambo lako ndani au mbali. Changamkeni. Jambo lako au mradi sasa. Nina vifaa vya ushonaji. Basi soma, soma mwenye. Hapana, kwa sababu nyenzo ni yale mambo yote ambayo utakayotumia katika kufanya jambo lako au mradi wako. Sasa, mimi nina vifaa vya ushonaji wa charahani. Itamlazimu vipi mwenzangu ambaye mwenye mradi wa juisi? Mhm. Amesema jishoga. Amesema hivi. Kutokana na mradi tofauti kwa sababu kila mmoja na mradi wake. Inategemea na nyenzo zake. Atakazotumia katika kufanya mambo yake. Umefeli eh? Bifadu. Bifadu. Umefeli. Sababu umesema kila mmoja na mradi wake. Tizama. Naweza nikawa na mradi wa juisi na jirani yangu akawa na mradi wa juisi. Kila mmoja na mradi wa juisi, lakini ni juisi. Kumbe mimi na yeye tutakuwa na nyenzo zile zile. Unanipata? Umesemaje? Ungeainisha, tizama. Unaona hawa walivyokuwa wakiainisha. Sijui charahani mwenzangu juisi.
Mnapata? Unayozungumza yanafahamika, lakini kuwaelewesha. Tunakufanya wewe ni mjasiriamali mkufunzi. Mnapata? Miondoko yangu ni kwamba na wewe haya tunayokupa uyahamishe. Uyawapelekee wenzako. Sasa wenzako walioko mtaani hapo utakuwa hukumuelewesha. Anakuelewa mjasiriamali mwenzako. Lakini yule ambaye hana habari za ujasiriamali, tumeelewana? Atakuwa utakuwa hujamsaidia. Ndio maana nikasema umefeli, na nimekufelisha sababu kiwango chako ni cha juu. Usituzuge namna hii. Huu ni uzugaji kwa kiwango chako cha juu. Tupe. Mara nyingine usituzuge. Kwa maana tunalazimika. Hapana, kwa sababu kila mradi unahitaji mahitaji yake. Mfano, kutengeneza mkoba unahitaji tofauti na utengenezaji wa jezi, kwa hiyo mahitaji. Unaona, kila mmoja alikuwa anaainisha. Umeona tofauti iliyokuwepo baina yako na wenzako? Nani kazuga? Umetuzuga kidogo. Tumeelewana jamani? Haya, hujafanua. Unawazungumza hapo sahihi, lakini humsaidii mtu. Sasa nyote mnapata tano tano. Jamaa tumpatie mbili, sababu tukimpatia tatu atakuwa hajafeli. Kwa hiyo tunampatia mbili. Mtanikumbusha hizo maxi, mtaziweka. Umeelewana? Haya, nisikilizeni sasa. Tupatieni moja aina fulani ya mradi. Tumeelewana? Na pili, jambo ambalo sio mradi. Usiniulize sana, wewe fanya kazi haraka, tumekuambia imemaliza. Nasema tupe mfano hivi miwili. Wa kwanza ni mfano wa mradi, na wa pili ni mfano ambao hauwezi ukawa nini? Mradi. Umenipata? Dokta alisema usichangamke kabisa leo. Chukua kalamu. Au sababu hujaanza somo la uchumi? Hapa tupo hiyo misingi ya ujasiriamali tu. Hapa hili swali linahusu misingi ya ujasiriamali. Na umeshiriki somo la ujasiriamali. Na misingi ya ujasiriamali. Tupe mfano mmoja ni mradi. Na mfano mwingine wa jambo sio mradi. Yaani mambo mawili. Jambo la kwanza ni mradi, na jambo la pili sio nini? Sio mradi. Kwa mujibu wa wajasiri amali.